Karibu katika kipindi cha Yesu Yuhai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi Mwa Mungu. Uweponi Mwa Mungu. Kwa siku ya jana tulikuwa tukiangalia namna ambavyo upendo wako kwa Mungu, hasa upendo wa tendo na sio upendo wa neno wala ulimi, unavyoweza kukusaidia moyo wako ukatulia uweponi mwa Mungu. Na leo nataka ni kuongezee jambo hapo. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili, aya ya kwanza mpaka aya ya tano, tutaangalia hapo Mungu anasema na kanisa la Efeso, na anazungumza kwamba upendo wa kwanza umepotea. Kanisa limeacha upendo wa kwanza. Kwa hiyo haya ndio tutakayojadili leo ili yakusaidie kuona namna gani na wewe unaweza kuwa na nguvu ya kuendelea kukaa uweponi mwa Mungu, hasa unapokuwa na moyo unaompenda Mungu. Na tuombe kabla hatujasoma aya hizo. Bwana Yesu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na uwezo wako ni wa pekee. Damu yako ni ya thamani na mamlaka yako ni ya ajabu mno. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anatoa muda wake kusikiliza masomo haya. Baraka yako iwe juu yake. Na neno hili likawe hai, likamtie nguvu ndani yake na kumuuisha moyo wake na nafsi yake. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu, ninakusomea kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili. Tasoma aya ya kwanza hadi ya tano. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume. Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na saburi yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno moja juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Natamani upate kitu cha msingi sana hapa. Anaposema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, hizi ni kodi walizozitumia kuficha hizi barua kwenda kwenye makanisa. Kimsingi walikuwa wanawaandikia watu waliokuwa wanachunga yale makanisa kama ni wachungaji, lakini wakatumia nembo ya malaika ili kuficha barua zisikamatwe na isijulikane, kama zitakamatwa isijulikane zilikuwa zinakwenda kwa nani. Lakini wao wenyewe walielewana vizuri walipokuwa wanaandika habari hizi. Sio kwamba ziliandikwa kwa malaika, lakini ziliandikwa kwa watumishi waliokuwa wanatunza haya makanisa wakati huo, kwa sababu wakati huo walikuwa wakiuawa sana. Kwa hiyo walijaribu kutumia kila namna kuweza kuficha maandishi yao na nyaraka zao walizoandikiana. Jambo la msingi nataka ulione hapa, hili kanisa alikuwa ni kanisa legerege. Halikuwa ni kanisa lenye uzembe katika kufuata na kushika mambo ya kimungu. Lakini kuna kitu kimoja walikikosa. Walifanya mambo mengi kwa bidii kubwa ya nje na kuhimizana nje, lakini mioyo yao ilikuwa imepoteza upendo wa kwanza. Na Mungu anawaeleza vizuri, anaelezea sifa zao nzuri. Anasema, najua matendo yako, taabu yako, saburi yako, na ya kuwa uwezi kuchukuliana na watu wabaya. Na tena umewajaribu wale wajiitao mitume, na sio, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Kwa hiyo ni kanisa ambalo lilikuwa na bidii, linakataa mpaka mambo mabaya. Lakini ndani yao hawana upendo wa dhati na Mungu, kiasi kwamba Mungu hawaoni kwenye uwepo wake. Hawaoni wakiwa wametulia kwenye wingu lake. Hawaoni wakiwa wamekaa kwenye lamani yake. Hawaoni wakiwa wamekaa kwenye kao lake. Anaona wanaenda nje. Sasa na wewe unaweza kuwa na bidii nyingi, lakini usifaidi uwepo wa Mungu.
Unaweza kuwa na mambo mengi umealundika unayafanya huku na kule. Tumesongwa na vitu vingi, tuna maratiba mengi sana. Tuna vitu vingi sana tumevijaza huku na kule. Mambo mengi sana, anzisha hiki, marisha hiki, marisha hiki, marisha hiki, marisha hiki. Vyote hivyo Mungu ana shida navyo. Anasema lakini nina neno moja juu yako, ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Mungu anachohitaji tumpende kikamilifu. Mahangaiko yote tulionayo kutaka kuimarisha hili na lile na lile, vyote viko chini ya uwezo wake. Kwa hiyo tunapomweka yeye kuwa wa kwanza katika chaguo letu la upendo, kumpa nafasi ya kwanza, kutenga muda kukaa naye, kutenga muda kufanya kazi karibu na yeye, kuishi pamoja na yeye, kumsifu yeye, kumwabudu yeye, kulitukuza jina lake. Tunapofanya hivyo tunakuwa tunadhihirisha matendo ya upendo wetu kwake. Sasa hawa watu wamekimbia kwenda kukataa mabaya, wamekimbia kwenda kuwajaribu mitume na kutambua kwamba hawa sio mitume, lakini wamemwacha Mungu aliyewapa mambo hayo yote. Wamemwacha Mungu anayewawezesha kufanya mambo hayo yote. Hatutakiwi kushika maratiba tulionayo tukasahau kuweka ratiba na Mungu anayetupa uwezo wa kuyafanya hayo mambo. Mungu anahitaji upendo wetu wa kwanza. Upendo wa kwanza ni upendo ambao unatamani ukae uweponi mwa mtu unayempenda. Unapokutana na rafiki kwanza, ndio mnapendana kwa mara ya kwanza, mtapenda mle pamoja. Kila kitu mtafanya pamoja, kila kitu mtafanya pamoja. Upendo wa kwanza ukipotea, ndio unaona sasa uwezi kumpigia mtu simu, uwezi kufanya hivi. Lakini upendo wa kwanza unapokuwepo, utajali habari ya ni kiasi gani unapoteza, ni kiasi gani unatumia kuwasiliana na mtu, lakini unajikuta unataka kuwasiliana naye kila wakati. Unaweza kupiga simu nyingi kadri uwezavyo, unaweza kuzungumza naye muda mrefu kadri uwezavyo, kwa sababu nguvu ya ule upendo wa kwanza ni kubwa na matendo yake yanakuwa na nguvu sana. Sasa ndicho kitu Mungu anakihitaji kutoka kwetu. Anahitaji tuwe na upendo wa kwanza kila wakati kwake. Tumpende yeye kikamilifu, tumpende yeye kuliko mambo yote. Na ndipo anasema katika aya ya 5, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka. Unajijua moyoni mwako ulikuwa ni very passionate. Unampenda sana Mungu. Unabidii katika kukaa karibu na yeye. Unabidii katika kusema naye kwa njia ya maombi. Ulikuwa ni mtu wa kufunga, ulikuwa ni mtu wa sala, ulikuwa ni mtu wa kutulia uweponi mwake, kusoma neno lake, kumsikia anavyosema. Lakini sasa hivi hiyo kiu haipo ndani. Umekuwa mtu tofauti, bize na mambo mengine ya kawaida. Sio kwamba umemkana, sio kwamba umemkataa, sio kwamba huendi kuabudu, lakini kile kiwango cha kwanza hakipo tena. Kile kiwango cha kwanza kimepotea. Kile kiwango cha kwanza hakipo, kwa sababu tayari kuna namna fulani umeshaweza kuimarisha na kujenga baadhi ya mambo yanaweza kukusustain. Fedha unayo, kazi unayo, vimekuteka kiasi kwamba ule upendo wa kwanza umekauka. Anasema kumbuka ni wapi ulikoanguka. Alafu hatua ya pili, utubu, kwa sababu anahitaji upendo wako. Anahitaji umpende kikamilifu. Alafu ukafanye matendo ya kwanza. Ukarudi tena mahali pa maombi, ukarudi tena mahali pa sala, ukarudi tena mahali pa kuabudu. Anasema lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Mungu anachokifanya hatakupa hukumu. Anachotoa, anatoa uwepo wake, anatoa nuru yake, anaondoa taa yake. Na wengi wamefika mahali hapo, ile brightness ulikuwa unaiona kwenye maisha uioni tena, kwa sababu umemwacha Mungu. Ile nuru ilikuwa inang'aa kwenye maisha yako haingai tena. Biashara haziendi tena, kwa sababu umeacha mahali pa maombi. Ulipoanza ulikuwa very passionate na Mungu, unaomba, lakini sasa nuru inazima, kwa sababu umefika mahali umeacha upendo wa kwanza. Ili nuru isiondoke na taa iendelee kuwaka, uwepo wa Mungu uendelee kuwa pamoja na wewe, hakikisha unarudi tena kwenye matendo ya kwanza. Natamani niombe pamoja nawe kwa dakika hizi. Iwezekana kupitia somo hili umejitambua ya kwamba kuna kiwango kikubwa umerudi nyuma na kuacha upendo wa kwanza. Natamani niombe pamoja nawe. Na wewe mwenyewe ufungue moyo wako. Ukumbuke ni wapi umeanguka, ukatubu.
rejea kwenye matendo yako ya kwanza, naye Mungu ataendelea kuingaza taa yake kwenye maisha yake yako, kwenye atangaza kinara chake cha taa kwenye maisha yako. Na tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa ajili ya somo hili la kuketi uweponi mwako. Limekuwa baraka kwake. Na saa hii umesema naye kupitia neno lako. Ninakuomba Bwana ukamrejeshe mahali pa upendo wa kwanza. Yako mambo mengi alifanya kwa ajili ya jina lako. Alidhihirisha matendo ya upendo kwako. Lakini sasa amepotea, yuko mbali. Msaidie kukumbuka ni wapi alikoanguka. Msaidie kuwa na moyo wa toba katika siku ya leo, ili arejee katika matendo yake ya kwanza, matendo ya upendo mbele zako. Kwa jina na kwa damu Yesu Kristo, neema yako iwe pamoja naye. Amen.